Tukiachana na hayo ya Shakahola, Rais William Ruto ameahidi kupunguza gharama ya maisha zaidi kuanzia wiki ijayo. Rais amewahakikishia Wakenya kwamba bei ya unga wa ugali na vyakula vingine itateremka zaidi. Rais ambaye alikuwa anazindua miradi kadhaa katika kaunti za Nairobi, Kajiado na Bomet, ameusuta upinzani kwa kuendelea kulalamika kuhusu gharama ya maisha ambayo anasema serikali yake inaendelea kuangazia. Ben Kirui ana maelezo zaidi. Ziara ya Rais William Ruto ya kuzindua miradi ilianzia katika eneo la Embakasi, ambapo alifungua magala ya nafaka. Rais akiwahakikishia Wakenya kuwa gharama ya maisha itateremka zaidi katika wiki zijazo. We are very confident that we will have, God willing, with the rains we are experiencing, we will have a good harvest, and this challenge of food, high prices of living, cost of living, and high food prices, we can put it behind us. Wakati huo huo, Rais amemsuta kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kuendelea kulalamikia gharama ya juu ya maisha licha ya juhudi za serikali. Wale majamaa waliofikisha bei ya unga 230 saa hii ati wanatufanyia maandamano. Mimi nauliza wewe muti ya Rongai, hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka 3, bei ya unga itapungua? Ameletea huyu rais kisirani aki anataka handshake. Munataka handshake? Sasa rais amekaa ngumu na mimi nikakaa ngumu zaidi. Rais Ruto akirai upinzani kukumbatia mazungumzo ya pande zote mbili kisiasa badala ya kurejea kwenye maandamano wiki ijayo. Sasa mimi nataka niwaambie hawa viongozi wenzangu, jameni, hawa wananchi tusiwasumbue na maandamano. Tusiharibu mali yao, tusiharibu biashara yao, tusiwapoteze wakati, tuachane na fujo. Hawa wananchi wanataka kuendelea na maisha yao. Sisi ambao ni viongozi, tuendeni bunge tukaongee. Tumeanza ile mchakato ya mazungumzo pale kwa bunge ili tuache mambo ya maandamano. Rais alizindua miradi ya kuboresha barabara kadhaa katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, kabla ya kuelekea kaunti ya Bomet kwa shughuli sawia. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi. Rais